mboga yako ni kidogo. Nimekuwekea yote yenye ilikuwa imebaki. Imeisha? Mm. Unajua lazima bado uliniwekea kidogo bado. Masai, uko salama? Wewe ni wa Masai, Masai ya wapi? Kajiado ama Narok? Mimi Samburu. Umetoka Samburu? Mm. Wewe na Samburu. Wewe lakini wewe ni Masai, siwe si Msamburu. Mimi Samburu tu. Na Samburu huonekana rangi. Na kwa nini ubange? Unabanga nguo? Nguo gani? Hizi. Wewe ni andaa piano kwa uji. Si mnafungana mara ya sasa mnakaa uji.